wasifu. Cross Jordan. It's about to cross Jordan. Watakufungwa na mambo ya hii dunia. Watakufungwa na mambo ya hii dunia. It is about to cross Jordan. Jordan. Si kamuto ni muto. Na kucross Jordan inahitaji Mungu. But the Bible says they were tired and then they crossed Jordan. Yes. Hallelujah. Yes. You will be tired and you will cross when you are not to go there. I release that anointing. Kile kinafanya ukome, ninakikemea katika jina la Yesu. Kile kimekushika, ninakiondoa kwa njia yako. In the mighty name of Jesus. You might be tired, but you are crossing your Jordan. Where is Jordan? Hello? Hello. Jesus and Joseph Christian Abenda. Lea, sio kila mahali anointing inaweza kuja juu yako. There must be a challenge for you to receive anointing. Yes. Musa alipofika na Joshua kwenye Jordan, Mungu aliambia Musa, you cannot cross Jordan. Give Joshua the mantle. He is the one to cross Jordan. Jordan is a place of transformation. Ni mahali pa urejesho, ni mahali pa kupewa commission, ni mahali pa kuinuliwa mara tena. May you come to your Jordan. I pray to God, may you come to your Jordan. Unangengana na maisha, may God bring you to Jordan. Jordan, your ministry ya watu wengine inaishiaga na wengine wanachukua anointing. Ministry ya Musa ikaishia Jordan, Joshua akapewa. Je, unajua ni Jordan? Wakati Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji, ministry ya Yohana Mbatizaji ikaisha. Yesu akachukua the mantle. Hello? Na ndio unaona huyu jamaa anaitwa John the Baptist. Na alikuwa ameambiwa tu na Mungu, ukibatiza huyo mtu nitakuongelesha. Na nikwambia ministry unapata. Na Mungu akafanya hivyo. Alafu sasa ajui huduma ilienda samani, roho alienda samani. Anaenda kuambia Herode, sio vizuri uchukue bibi ya ndugu yako. Aliulizwa, wewe ni nani? Weka hii mtu ndani. Weka hii mtu ndani. Ministry ilienda samani. Hadi sasa anataka afanye crusade huku na Yesu anafanya crusade huku. Jamaa aliwekwa ndani. Ministry ilishia Jordan. Yes. Praise the name of the Lord. Ah, kuna mtu mwingine anaitwa Elijah. Aliandamana na Elisha kutoka Gilga, wakakuja Bethel. Walipofika Bethel, wakateremka mpaka Jericho. Wana wa manabii wakawakimbilia, wakamwambia Elisha, unajua mtumishi wako anachukuliwa leo? Akawaambia, ninajua, lakini nyamazeni. Kile ninataka nyinyi hamjui. Biblia inasema ya kwamba Elijah akamwambia Elisha, baki hapa Jericho. Lakini Elisha akasema, kama Mungu wangu aishivyo na vile wewe unaishi, sikuachi. Yes. Hello. There is persistence in getting anointed. Hii anointing hangechukulia Gilga, maana Gilga ni pahali wa Israeli walitairishwa. Sasa watu pahali wa vijana wanapiga nduru wa kitairi, unatarajia Mungu akujie hapo? Halo? Wakafika Bethel.